kula basi jamani. Nani kuna nini? Sasa tunakula vipi jamani? Ndio chakula tunakula hivi ndio inapita. Sasa dada mimi shaka mimi ni bland ugali sili. Ni ugali sili. Ni chakula kinaisha, mbona kwa hivyo? Mimi sio kula, nishakuwa blandi toka lini blandi nakula ugali? Mimi town sijazoea hapa, kwa chicken pizza baga na nini na vitu kama hivyo. Hizo ni dagaa, hizo dagaa walimchema makangano. Hapa ndo dagaa, tukapanga vizuri. Onja jamani, ndio mimi jamani. I like that. Blandi man. Tafinjo ule.